Officers actually, you know, tying the knot and officiating their marriages to their loved ones. Let's take a look at that. Every vice, over every debauchery, over every immorality, Zailahi, si mwaka moja, na si miaka tano. Wanaenda wanaongea na wazazi, wazazi wakimaliza tunawasaidia kupata hizo cheti katika Attorney General, tunawasaidia wanaendelea kufanya hiyo mikakati ya kupatiwa na ruhusa, gazettement na nini. Ile tu tunawaambia wafanye ni kununulia bibi pete na nguo. So it's a very good plan and we pray that tuendelee hivyo hivyo kwa usaidia sisi tuweze kupata hii harusi. Na naomba Kenya hii program iendelee. Kwa majina naitwa Helen Simiyu. Enda transfer mahali wakumbuke mabibi, wasiache mabibi zao. Kwa mwanaume anakuwa anaishi mahali pengine na familia inaishi sehemu nyingine, labda kwa sababu ya uhaba wa nyumba, nyumba zinakuwa ni chache. Sasa wakitengeneza nyumba, wakitujengea nyumba, familia inaweza kaa kwa pamoja vizuri. Kuna hizo recommendation ya kwamba ni vizuri nyumba za maafisa wa polisi ziweze kuwa ni kubwa, ili polisi akipewa transfer anaenda na familia. And a beautiful reminder of Pastor Pius Muriu there. I mean, how about we take a short break and then we come back with more on that. Don't you go anywhere.